Constitution in the National Assembly. Na mimi naelewa katiba vizuri. Kuna devolution. Na devolution inasema kuna mikakati ya county na kuna mikakati ya national government. Leo ni ndoka kuruta wira wako wa kumagaria pesa. Diga ni daku handira over bia governor, ni daku handira over contractor wira, leo ni ndeheherie. Ndire ukaka kuria masugwa, ngoka kuria mikohoro na atumia methoko na athuri makiendia kiria mendagia. Hallelujah. Niko sawa, siko sawa. Nyinyi ndio mlichagua huyu madhe. Muka sema ako sawa. Kabisa. Na leyadu la liya maudu kuri ya national government. Lejo ene maudu magerira. Gen ya kuri ya buge. Taira dirati giro turi ya MPs atano buge toki ya liya kahua. Tura debate biro ya kahua for more than 3 hours. Turi ya jubi atano. Jugaga my people of Gathongori. These are the great people of Gathongori. Na netonagete goikara ndoro ine totigo tufera rege twethoko atumia gethoko ni mwanoga ni mukwenda guthamio ri muthikundu kwega sasa maneno ya kuhamisha watu governor ni yako maneno ya kupanga ni yako mimi nimefanya yangu na nimewapatia nafasi mufanye kazi mimi niko mbali gideria na wira wako wa CDF haunehega governor hii county hii sub county ya Gathongori watoto wa shule wanakula kila siku chakula wanaita tap to eat. Na watoto wa Gathongori wote almost 22,000 of them wanakula kila siku chakula moto moto na madhe. Na chakula moto moto iko tamu haiko tamu? Tamu kabisa. Na utodo governor neheanete irio ona gutweka ti nidehaga irio ise irehagwo ni aciari kibao. Nie no nguthaithe tondu marutaga kibao ri. Nari koroma no ikirega kumi ye. Umatigerie ga kumi. Kana tiguo. Ii governor witu matoni tukwendete. Tarore wina smile njega ma. Smile teno. Dakato. Na ngai ni mwega. Mundu wakwa ndukangoithie ngoinire oguo coke umagare. Tondu turi haga kibao ri gavana agitungerega komigithe ti wega wongerega komi gavana marihega komi nigetha riri mundu retigagira kuongerera kana ni undu wa kibao ri tumuhe wira tumuhe wira mweke ate ni undu ati hau ni hega ona mugigatwa wa matangi na kau kangigetwa mathiri iko shida bas hiyo tumekubalia na gavana hau ha kuongerera ni murake na muno kwanja mwena uyu hena mafataro mayane mafataro masio ni makuti mako MCAs wetu ambao wako hapa wakiongozwa na MCA wa hapa area hii Muheja mushikirie governor afanye kazi 5 years because there are people who don't like us and if we allow them to scatter us maendeleo haitaendelea katika Kiambu please shikilieni huyu mzee. Unajua huyu mzee vita zake zilianza wakati alikataa na shamba za Kiambu. Alikuwa anashfinywa apatiane mashamba yetu ambayo ilikuwa imepiganiwa na wazazi wetu. Ancestral land, migoda ya aguna agu. Neo wa matagereta gyo. Tariu haa Gathongori, haa didhi, hena mugoda wa eka 50. Na mugoda osio wa hea neto ni mokoro ni hede ya mau mau. Tondu muito wa arari ure ware kuri arari andu mokire kungerwo ha Gathongori gugituika mugundo ucio ni ancestral not for Gathongori not for Kiambu but for the whole of the mountain. Hiyo shamba kuna watu wanaichorea wajenge nyumba za affordable housing. Sisi tunasema hivi kama munataka kuleta maendeleo wale wako hapa kutoka national government kujeni mukae chini na mimi mukae na governor, mukae na DC, tuwataftia shamba zingine ambazo munaweza jenga hizo nyumba. Hiyo ya maumau, hiyo ya maumau tumekataa. Watu wangu watu wangu mugodo wa maumau, ule kwa wikare wa maumau. Okorone mureda migoda,
Gethega twena migunda, komotha ituihuritie migunda, nitukumuhe migunda ya gwaka nyumba icio cia Ruto, cia affordable, ndiciitaga cia Ruto. Eke kira muthekia. Netoibithaneria ndo akwa. Ndesawa kadri sawa. Gavana wona worio horo wa affordable housing githunguri uge turoigire twina migunda tuikare thi tucire tuneane kiria turaneana mugundo taga tuturia cioria miaka eguka kama ninaongea ukweli nipigie kama kofi jamani. Mimi nimekuwa nikipinga serikali ya Ruto na nimekuwa nikipinga kwa sababu niliona tunanyanyaswa na mimi huwa naongea ukweli. Ukweli usema usisemwe. Ukweli usema usisemwe. Nitoboe. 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 Tunajua ni kwa nini walikuwa wanataka kutoa Rigathi Gachagua. Ni kwa nini walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana kutoa Rigathi Gachagua. Ni kwa sababu Rigathi Gachagua ameamua kuongea ukweli on behalf of the oppressed communities of Kenya. Niseme, nisiseme. Tunajua ni kwa nini walikuwa wanalala usiku wakipanga kutoa Rigathi Gachagua. Kwa sababu Rigathi Gachagua amesema, wacheni kubomolea watu manyumba. Rigathi Gachagua amesema, watoto wote wa university, wale wanataka masomo ya university, wapatiwe pesa ya help kama wanatoshana. Akasema, wale watoto wetu walienda barabara wakati wa Gen Z demonstration, wale ambao walipatikana kama wako na makosa, kwa nini wanauawa? Akasema wacheni kuua watoto wetu. Niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Akasema kama mnataka kufuta watu katika serikali ya Kenya kwanza, musitoe watu wa mlima peke yake. Kama mnatoa watu, mtoe watu kwa jumla. Niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Rigathi Gachagua akasema kama mnataka kupatanisha watu, kama mnataka watu wawe kitu kimoja, lazima maendeleo iende sabamba kila kona ya Kenya. Na akasema miradi yetu ambayo ilikuwa imeanzishwa na Uhuru Kenyatta, akasema hiyo miradi yote iwekwe pesa imalizike. Niseme nisiseme. Nilisema kama kuna mtu anataka mimi nibadilike, hata kama mnaniambia hii na hii, kabla hamjamaliza hospitali yetu ya Gedongori hakuna pahali tutapelekana. Niseme nisiseme. Kama hamjamaliza barabara yetu ya Gedongori town hakuna pahali tutasikizana. Niseme nisiseme. Pesa ya wakulima wa kahawa mulitoa zikiwa bilioni 6, mukachukua bilioni 2.1, mukaficha kununua treasury bills. Mukakataa kupatia wakulima wa kahawa pesa yao, mukaenda kununua treasury bills na profit ya treasury bills. Nyinyi ndio mnajua pahali mnapeleka. Niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Rais wakati alikuja hapa Gedongori, alisimama hapa kwa stadium, akasema hapa Gedongori ataleta milk coolers 25. Akaongezea 5, akasema milk coolers zitakuwa 30. Zimekuja hazijakuja? Mumeziona? Mumeziona? Kama hujaleta hizo milk coolers ulisema hapa stadium, Wamuchomba lazima aongee. Niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Wamama wetu ambao wanajifungua walikuwa na kadi tulikuwa tunaita Linda Mama. Ukatoa Linda Mama. Ukatoa Linda Mama. Ukatuletea hii ingine inaitwa shi sha sta du da de du de da du de da du de da to. Niseme nisiseme. Wamama wetu wanazalia kwa barabara. Wamama wetu wanazalia nje ya hospitali.
Hakuna pesa ya linda mama. Niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Barabara zote za Maumau zile zilikuwa zimeanzishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Tukaweka pesa kwa bunge 250 million. After 4 months, hiyo pesa ikatolewa, ikaachwa 70 million. Kwani ni pesa tu ya huku sentro inatolewa? We tumebebwa ufala. Ayayayayaya, hapana. Wacheni niwaambie. Inyo ni moka adirika na inywe. Mukaririka na mutumia waragi ya ma. Na otetika gira todo jaragi ya ma. Ona mogeto mela forithi siyo. Theta isimule hete goko. No gwaria. Na no guga. Adoni ya no gu. Na manoge otio ne shi. Na sha. Na da. Na du. Na di. Na sha. Na du. Watu wa Gathoni ye? Ni mugathura ringi? Ni mukahe hinya? Ndimuragiririe? Sahi watoto wa university kutoka Mlima Kenya wanawekwa kwa ile system ya help. Kwa sababu system ya help inatumia kitu inaitwa population means. Wanachagua watoto kulingana na pahali umetoka, kama kwenyu kuna title ama hakuna title. Kama munaishi nyumba ya kukomboa ama ni nyumba yenu ya jumbani. Watoto wa hapa Mlima Kenya, niseme nisiseme. Watoto wa hapa Mlima Kenya wanawekwa band 5, band 4 na band 3. Watoto wa eneo zingine wanawekwa band 1 na band 2. Tumechoka kubaguliwa. Lazima watoto wetu wapatiwe haki yao. Niseme nisiseme. Mothe maanga ingwali asiyothe. Rigade wagashagwa akaanza kuweka jam watu wa Mlima wasifutwe kazi. Wakati walitoa Rigade wagashagwa hata siku mbili haikuisha. Wakaanza kutoa watu wetu ambao wako katika serikali positions ambazo ziko juu juu. Ninapoongea hapa sasa hivi University of Nairobi wakatoa Professor Kiama kutoka kiti ya uongozi wa University of Nairobi. Niseme nisiseme? Wakati tuliongea maneno ya SHA kule bunge, CEO wa SHA Bwana Washira akatolewa nje. Jana registrar ya University of Nairobi, registrar alikuwa acting registrar Dr. Jogona wa University of Nairobi, jana akatolewa.